sitanyoa mvi kwa mtu ambaye anakaa hivi. Mimi nataka doge. Kuna watu hata sahihi mbi amekuja kanisani kuomba maombi ya msaada ya kwamba akisafiri Mungu atamane pamoja naye, lakini amepaka makuo ya kwamba after here maybe utachomoka, hauna uvumilivu, unaona ni mateso. Yule mtu ambaye alikuwa anatembea na mume wako amenunua baiskeli, mume wako hata ukitaka shilingi 50 finje ana, wengine wakikula mandazi labda atoke huko akununulie gwashe. Gwashe ni nini? Mapole. Umehesabu shida mpaka unasema ya kwamba enough is enough, I cannot go beyond here. Bwana tusaidie sana. I cannot move beyond here. Nimevumilia ya kutosha. Maisha yale unakaa umevumilia kweli ya kutosha. Wewe wale wanavumilia katika ndoa, simameni tuwaone. Mimi nikuvumilia, tunavumilia. Kama tu chwani naweza chomoka. Wakati mlipatana. Are you sure that you will walk together until the end? Mutatembea naye mpaka mwisho. Leo nakuita peremende, kesho nakuita pilipili. Ulimi hawezi tena kumeza chochote, leo umekuwa pilipili. Will you be able? And what about your faith? Utaweza kuandamana na Mungu mpaka kufa kwako? Ruth akamwambia Naomi, don't tell me to go back. Mahali utaenda nitaenda. Nchi yako itakuwa nchi yangu. Watu wako watakuwa watu wangu. Mahali utakufa nitakufa pale. Na mahali utazikwa tutazikwa na wewe. Bwana na alitenda mabaya kama nitakuacha. Aliapa. Yaukia mwenzako muulize wewe umechoka. Muulize kama amechoka. Joshua awili. Yakoba wewe ni mshirika mwaminifu wa Joy Center. Tutatembea mpaka wapi na wewe? Leo hii Joy Center ifungwe. Unaweza simama na useme hii kanisa ilifungwa, mimi ni mshirika wa huko na sihami. Will you be able? Na kwa sasa hivi ndio nataka kueleka. Sasa tutafanyia harusi wapi? Ruhu kile kilimsaidia hakuhesabu gharama. Alijua ya kwamba ataweza kuibeba. Jina la Bwana lipewe sifa. Mahali unaenda nitaenda. Mungu wako akikupitishia mahali kuna kichaka, wacha kulalamika. Kama ni mahali kuna mawe, wacha kusema ya kwamba umefinywa sana miguu. Kama ni mahali